Mnapozungumza habari ya bandari hii, huu mkataba wa mama, msije mkasahau maneno ya Magufuli juu ya mkataba wa Bagamoyo. Alisema ni kichaa peke yake anaweza kufanya hii kazi. Sasa msiseme mimi nimesema mama ni kichaa. Sijasema. Nimesema tu. Unapofikiria huu mkataba wa mama, kumbukeni maneno ya Magufuli juu ya mkataba wa Bagamoyo. Na msije mkasahau. Kama mnaunga mkono huu mkataba wa mama, mimi siwezi kuwalazimisha. Sina uwezo huu. Siwezi kuwalazimisha msiunge mkono. Lakini nawaombeni, wakati nashangilia mama anaupiga mwingi, msije mkasahau kwamba Magufuli alisema ukikabidhi wa China bandari kwa miaka 99 ni kichaa. Namsingizia? Nasema ya uongo? Sasa najiuliza ndugu zangu, na naombea sisi tujiulize wote. Kitu gani kimempata mama? Aliingiwa na kiwewe gani? Kapewa nini? Kama huu sio ufisadi, ni nini? Kama huu sio ufisadi, ni nini? Niambieni huu sio ufisadi, niteremke hapa jukwani niende zangu. Kama huu sio ufisadi, ni nini? Kuna ufisadi usiokuwa na chochote. Utagawa mali za nchi namna hii bila kakitu, kweli? Kweli? Huyu mama ametukosea sana. Na hiki chama chake wanaozurura nchi nzima wanasema huu mkataba uko sawa. Wakumbusheni maneno ya mwenyekiti wao aliyepita. Alisema kwa mkataba mmoja ni kichaa ndio anaweza akakubali. Nchi hii na chama hiki na serikali hii, rushwa tu. Rushwa tu. Biashara yao ni kuuza hii nchi kwa wageni. Yote wakishauza kila kitu watatuuza na sisi. Kama mnabisha niambieni kinachoendelea kwenye maeneo ya hifadhi ya nchi hii. Umasaini